hiyo. Mkumbuke muumba wako siku za nini? Za ujana wako. Kabla zija siku zilizo mbaya. Hii inaitwa elimu ya kiroho. Na hii elimu ya kiroho inatusaidia sisi wanadamu kuwajibika kote kote. Na kiangalia katika Marko sura ya 12 mstari wa 30 hadi 31. Marko 12 30 hadi 31. Tuangalie hii elimu ya kimungu imekaa kaaje. Anasema nawe mpende Bwana Mungu wako. Mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa nguvu zako zote. 31. Na ya pili ndiyo hii. Nini? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu. Hiyo ni ya kijamii. Anaposema mpende jirani yako kama nafsi yako ni elimu ya nini? Ya kijamii. Bwana asifiwe sana. Na huko amesema kwa nguvu zako zote. Kwa akili zako zote. Kwa roho zako zote. Hiyo inaitwa elimu yenye uwiano ulio sawa, ambayo inaangalia akili, mwili na nini na roho na mambo ya kijamii pia. Bwana asifiwe sana. Amen. Hiyo ndio elimu ya kweli ambayo Biblia inatutaka sisi tujifunze, na hiyo ndio hicho ndicho chuo alichokisomea Yesu. Hicho chuo kinapatikana hapa Luka sura ya 2 mstari wa 52. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Umeona ukuaji mraba hiyo. Alikuwa katika hekima na nini? Na kimo. Hivi mtoto anapozaliwa miguu inakuwa mikubwa. Ni kitu gani? Kichwa. Jamani, kichwa ni muhimu sana. Ndio maana ikinewe kijusi, yani huku ni kama mjusi tu, lakini bichwa hiyo, yani bichwa linakomaa haraka na ndio linatangulia kutokea. Haleluya. Akitokea huku nyuma ni mkosi wanasema. Unaona? Kwa hiyo kichwa, Yesu alikuwa katika hekima kiakili na kimo. Akisema kimo anamaanisha kwamba Yesu aliutumia mwili wake vizuri. Usiangalie ile sinema wanaoonyesha ya mzungu fulani anayeitwa Yesu. Huyo sio Yesu jamani. Yesu mfupi namna hiyo. Yesu ni mrefu. Kulingana na vifungu vya roho ya unabii, alikuwa ni mrefu. Pale alafu miguu yake aliitumia vizuri, inasugu miguu yake ina nini? Magaga. Sema magaga. Alikuwa anatembea. Hebu soma Mathayo. Ngoja tusome Mathayo ili msiseme mchungaji huyu anayazua ametoa wapi. Mathayo 9 fungu lile la 30. Mathayo 9:35. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Katika miji yote na nini? Na vijiji. Anafanya nini? Anatembea na gari. Anafanya nini? Hebu sema vizuri. Alikuwa anazunguka katika miji yote na nini? Na vijiji. Akifundisha katika masinagogi yao. Na kuihubiri habari njema ya ufalme. Ndio. Na kuponya magonjwa yote ya kila aina na udhaifu wa kila aina. Bwana asifiwe sana. Yaani Yesu alikuwa anatumia miguu yake vizuri. Watu siku hizi hawatumii miguu. Alafu mikono, Yesu alikuwa seremala. Kwa hiyo mikono yake ilikuwa na nini? Sema sugu. Na seremala leo anakata tu mbao, lakini zamani seremala anakata mawe, anakata vyuma. Sasa hebu fikiria Yesu alikuwa ni mtu wa namna gani? Na ndio maana walipomchefua pale hekaluni alinyanyua zile meza kawa anazisukuma, Mafarisayo wakafanya nini? Wakasema hapa leo tumepatikana. Alikuwa strong kimwili, strong kiroho, strong katika mambo yote. Kwa hiyo alikuwa katika hekima kiakili na kimo kimwili, akimpendeza Mungu kiroho na wanadamu kijamii. Ndio maana msururu wa watu walikuwa wanamfuata nani? Yesu. Ukitaka uwe mwalimu mzuri, uwe mwalimu ambaye una mivuto yote mingapi? 4. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, nimemaliza somo langu fupi. Wito wangu kwa walimu wanaokwenda kumaliza,
ninyi ndio mnaenda kuchonga vifaa. Yesu alikuwa analenga nyanja zote 4. Na ndio maana alikuwa akihubiri awasaidie watu kijamii, kupaza sauti. Alikuwa akifundisha awasaidie watu kiakili. Alikuwa akiponya awasaidie watu wawe sawa kimwili pia. Lakini pia alikuwa akifundisha, mwalimu, awasaidie kiakili, akihubiri kijamii. Yaani Mathayo anaongelea mahubiri ya Yesu kama mfalme. Anatoa maagizo. Mfalme atakuwa awe na hekima ili atoe nini? Maagizo. Na katika Marko, Yesu ni mtumishi. Mtumishi atakuwa awe na nguvu. Kwa hiyo mfalme akiwa na hekima, mtumishi anakuwa na nani? Kwa hiyo Yesu mwenyewe atuonyesha mfano. Lakini pia alikuwa mwalimu mwema katika Luka ili kusaidia watu kukua kiakili. Lakini alikuwa ni mwana wa Mungu katika Yohana ili kuwasaidia watu kiroho, kwamba chakula sio tu mkate, bali ni neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuangalie elimu yetu iwe ni elimu ambayo imebezi katika nyanja zote. Maana Yesu anasema itamsaidia nini mtu kupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Fanya mapatano na Mungu wa mbinguni pia. Ndio utafurahia maisha ya hapa duniani, unapata 100%, na katika ulimwengu ujao unapata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Wangu wasema, mchungaji niombee, na mimi nataka nibezi elimu yangu katika nyanja zote 4. Niweze kukua katika hekima na kimo kimpendeza Mungu na wanadamu. Osha mkono wako. Haya. Tuombe. Mungu Mwenyezi, ninaomba kwa ajili ya wale wanaokwenda kuhitimu na wale ambao bado. Mungu wangu wabariki. Hawa ni vyombo vyako ulivyoviweka wakfu kwa ajili ya kazi yako ya kulea watoto wa taifa hili. Basi ukawabariki waweze kuwa na akili nzuri. Ukawabariki wakawe na afya nzuri. Ukawabariki wakawe na familia nzuri, ili wawe na afya nzuri kijamii, waweze kuisaidia jamii kwa ujumla. Lakini uwasaidie zaidi ya yote wawe na amani na rohoni. Amani ya rohoni itawasaidia kuwa mfano mwema katika jamii. Mungu wetu, ninaomba ulibariki somo hili na likawe na mibaraka tele katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu mkombozi. Amina.